Sema falla. Falla. Sema falla. Falla. Jamani falla. Jioni. Wapi kesa kucha mane kege mama nua hapa hivi na hivi tola na kia manu kitu. Na uli mchanua, sulikuwa mchanua? Mkua na mambia, unasikia, mkua na mambia. Haa, kucha na sikia na kia kani. Ama kuna umama ni? Tuki mungu mama. Tuki mungu mama. Brathi, sema juzi kuingia scandal. Dema ingie kwanza, na ime ingia kwangu. So juu demu? Demu jitaka fatu. Si un dia mingia come mingia cucù vivi qua un giorno come ancora che la vita è la casa. Si è avuto scuso vito. E sembra di massimo in un'anni a roe. A te mi vivi in un'anni cosa non lo sia. Ehi, quando si inghia. Brede la famiglia di a cosa non tu cagacino una fkiria. Non ha più i vesi. Non ha più i vesi. Mtu wako ama unatuchocha? Si wacha utamuona. Ude mlikana mtu. Ude mwanishi wapi? Ude mwanishi wapi? Ah, mwanishi Rundo unamjulia. Eh, Runda. Rundo umeenda dini? Ai, kwa nini unacheza? Nusu jamii ni nani? Ai wewe. Ai wewe. Wewe sasa unaanza biashara yapi hivi coach? Rundo unulienda. Ai, acha na mimi sasa jamii na tu. Unaona huyo mbona mshikilia hivyo? Tusikia hivyo bro. Kama amemokota dem toka Runda. Watu kutana. Sasa mlikana tayari PC Runda. Kwanza unajua nini acha sidubu ya nyamini acha nimpigie. Piga simu. Ni pige simu. Piga simu msikie. Tamuta. Sasa acha nimpigie basi. Hebu pigie Runda. Ndio jina gani na kuno. Ah, jina gani na? Hello. Siko kama ni visit leo. Ai wewe fanya hivi, uta kama tu hivyo. So unajua tu hapo stage. Kwa shika tu hapo stage utani call, afu nda kama. Utapiga. So una kama leo. Sawa. Okay, babe, love you. Love you too. Wow. Ati uko na nyumba supu. Yeah. Hivyo ndio nimekufanyia juu yako ndio kama usipate kuna kaa vibaya. Aki you're such a darling. Oh. Kila tu. Thank you. Thank you. Kila tu, just kila tu. Asante. Alafu sasa. Utafanya nini sasa? Kuna movie. Kwani hujapika? Sasa ni kwa mbaya lakini tutapika. Lakini vizendo iko kwanza tutapika. Kai be. Tutapika, tuweze kosa kula. Sasa tutafanya nini kama tujakula? Tunaweza na movie sasa ikifika tutapika. Ni sawa. Sawa. Aki be mimi nimechoka na sikia tu kulala. Sawa basi acha basi tulale ndio ni sasa imeenda. Hai. Mimi aki. Umechoka? Sana. Aki be. Kesho unajua nafaa kwenda pahali na I need 20k. 20k? Yes. Usijali. Everything itakuwa sorted. Asubuhi. Yeah. Mimi aki. Cause alafu pia juu kucha zangu ni mbaya saa hii. So unafaa kutengenezewa. Sawa. Only 50k. Okay. Yes. Sema kwamba kila kitu itakuwa sorted as long as ukiwa tu na nini hapa. Be, alafu my mom is sick na tunafaa kumpeleka usi. Usi? Mm-hmm. Kaya, sato ndu? Sa, daktari amesema unahitaji 1 million.
Kai be hiyo ndo yote. Kai ni nini kwani kazi ya mwanaume ni nini? Sinajua lakini sio hiyo ndo yote. Nini hiyo ndo si kidogo sana na joni mingi but utatoa tu. So tuseme money is not a problem. Sa, kama umetengeneza nyumba milioni, milioni ni nini sikushinde kutoa? Sawa basi acha niangalie. Tufanye hivi zitu pumzike tutajua kesho kifika, sawa? Sawa. Aki bewa. Beacha, kai. Aki be, you're so romantic. Oh. Yeah. Babe. Brayo. Babe. Brayo. What? Babe, uyu ni nani? Na uyu ni nani? Usinyamaza kwanza, uyu ni nani Brayo? Goja, goja kwanza. Uyu ni nani? Usiniulize mimi ni nani. Babe, uyu ni nani? Jirani, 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 babe, babe, mimi ni jirani sai. Jiamushe? Ni jiamushe, this is my bed. Nasema siamushe, babe. This is my bed. Anka, your bed, which bed? Hayaye. Huh? He's my bed. Huyu ni nani? Tulieni, tulieni. Huyu ni nani? Hakuna cha kupanda, mwanaume utaniambia. Nani atulie? Mwambie atulie, si mimi nitulie. Nani atulie? Nani? Brayo, Brayo ni hapa ndio chemse na mwingine ama nini? Msichana, do I look like msichana to you? What are you going to do? Msichana, unakaniangalia. Kai siri, maushatan, mshatan. Yeah, mshatan. Ni tani sasa, tan. Kai Brayo, look at these good things. Uniambie kama zinaweza linganishwa na hii kitu. Hii kitu na kabohol. Tabu ni angalia vizuri. Ana ndio umetumika na kaboho hata kadhalika mimi ona wewe umetumika sahihi sahihi tu umetumika sahihi but not you wewe umetumika kila saa wapi sijui ah how to see you this is my husband so mama mtakupiga kidole so ndio mwanangu aseme wewe unachagua nani hapa ni ma Brayo na kama umetuja sana Brayo na Kevo wewe na watu kuangalia kwa hii nyumba una hata panty zangu ziko hapo kando uje na kaa. Hizi ni panty ama ni kitenge? Hiyo hiyo bra yangu wewe zijua ni yangu. Sasa ndio na ba bra na wewe. Kwa nini unapanga bra za kitenge? Sijui tani kwa mbele mwingine kwa hii nyumba. Yaani wewe tu ukuze kwa hii nyumba upate bag yangu kale uweze ongea. Haya. Utaangalia hizo raba bra yangu. Same way. I know. Kwani bra yangu ndio kiatu? The same only dangana ndio mimi nimedangana. Mimi usinilaumu. Ulomu bwanako mwenye ana msimamo kadinya. Wait. Ni venye nilienda akaamua kujokolea na wewe just you are an okoa jahazi. Oh, mimi ni okoa jahazi. Haina shida kwa raha zangu. Mimi sikia majia. Sitoki. Hautoki? Eh, nyumba ni yangu. Brayo, atoki. Nitoke ama atoki? Nitoke si wote Brayo, si ndio? Eh, Brayo unajumeniza. Brayo, si wote si ndio Brayo. Mimi nitoke, si ndio? Ngojeni, tulieni. Tungojeni. Hata niseme. Sema. Ngojeni. Tusetulie kitu, kaini chini tuongee. Tunakari ni misi na yose ya kuka. In fact, I was sleeping. Sa vita isaidii. Shetani mwingine, siyo metokia wapi. Nini? Shetani, sindio? Shetani, sindio. Unaniguza shetani. Wea tunakatu shetani. Vita isaidii, ni mazeni. Mademba ya menyo na kati wanga. Wea umesuka, mamu. Umesuka. Mademba, ona vla menyo, dai nakatu mafia kuku. Yani Brayo, kwanza kwanza babe, niangalie vizuri, angalia kiatu. Angalia hii dress. Hii dress ya so. Check my cutex. Oh my god, kila kitu. Hata unaweza chungulia hii panty sawa, chungulia. Ya kitenge ama? Sawa. Ona hii kitu, umeenda tu kaba ile nguo ya 50 bob, ukuja hapo uringe bei wangu, si ndio? Na hii vitu bwana kwa alipenda, sijui bwana kwa mani au bado utakula shoka dada. Haya haya. Wewe utakula shoka. Brayo, me I'm gone, sawa. Pata jakadala hapo. Hata unashoka bag yangu uko gochi. Unaweza enda sasa leo bag yako, sawa. Ona, watu sasa wamebanga monkey bag. See this silly things. Hizi tu unabeba kina kwa sisi anawaita. Haya. Ni nini bana nyinyi pia? Ni nini? Brayo alikwambia. Ana mabeshi wako na kwa nani? Brayo. Unakumbuka ulisikiza ufala? Brayo, ulisikiza ufala. Ngoja, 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 mlimwambia.
ama ni ndo mwalimu cheki kwa hii madam eh sasa mimi niko zinauliza nyuma mbele eh hii hapa cheki sina kiasira mimi sina ubaya cheki tuli kwambie wewe ndio mama mbaya sasa acha nikwambie ilikuwa hivi huyu jamaa wewe ukiongea mbona cheka acha nikwambie acha nikwambie nikiongea huyu jamaa amkidaba katuambia oh sijui nimeangukia nimeangukia sijui ni jackpot ama ni nini sasa sijui ndio hiyo jackpot sijui unauliza nyanyako ama ah sio baya nilionia picha yako by the way akipigia simu kamrembo eh wewe ni mrembo sasa maneno kama nini tunataka pia ni mrembo maneno ni main hapa ama wewe cheki mnani nini kuna shida yeah this things sijui ni nini akule vile unaweza kana mwanamume mekao sijui mbona kuna moja story mbona nimekuja hapa Achimtu aniambia ananipenda. Ngozi yote swahili ni yote sekanikiwa. Mimi nimejitolea. Sasa sikanahitaji mwanaume mwingine mwana kama watu na kachokora. Sasa fadhali kwenda mama. Imagine mimi ndio. Huyu mjamaa anaharibu maneno. Huyu mjamaa anaharibu maneno huyu. Nikwambie mimi hata sijui niko wapi nikimitu huyu. Ulikuanga? Huyu mjamaa anaharibu maneno. Unaona nilimchocha nilimkataza. Unaona nilimchocha. Nyamaza. Akamwambia angukie jackpot. Nyamaza kwanza, nyamaza kwanza. Nyamaza huyo aongee. Okay. Now you can talk. I can talk. Atio kazi ya mwanaume ni piga rungu. Nimekwambia acha piga rungu. Unajua mimi hadi mimi siwezi kudanganya. Mimi niambie bro huyo eh. Huyo bro wangu huyo eh. Alikuwa anashike. Unajua Sony huyo eh. Tabroko eh. Unajua. Najua anakutambua chakata eh. Anakutambua sana, si ndio? Anakutambua. So so nikwambia kwa double ama cheki wanaume ni wabaya acha nikwambie ukweli wanaume ni wabaya yeye anacho ni wabaya kwa sababu chakataka zinaitwa kebo na brayo wewe naona pani rada huyo mama mwenye amechapata hivi ni ana kaza hebu usibebane na hii nguruwe mwenye cheki bro bro toka tu bebana na jisho lakini bro cheki nilikwambiaga nilikwambia twendeni hata nikumbuka wewe hata nikumbuka yeah bye bye Yani lakini unajua nini inafaa tu nipeleke au tangu nifanye kitu kwa mimi aidha lakini ndo maana kuna janga tu wewe uweze tafuta yani ni story ya uongo na jojo ni kutafuta kanebe kanaka kanitafuta ni story ya uongo